Kwa majina naitwa Hafid Maalim Ibrahim, chairman ya disability Northern Kenya. Nimetoka grassroots, leo nimetembelea mzee wangu Makarina kutoka Meru, simba ambaye amebaki peke yake kutetea wamama. Niko hapa na yeye. We believe to participate in the nation building, disability is not crime. We have idea and knowledge to contribute and involve in the, any initiative concerning prosperity of our country. Your Excellency, we need your support and put us in your priority as a matter of humanity. Kitu kingine, mimi ni jirani ya Meru, kutoka Wajia, nasikiaga tu ma MCA wakilemea mama. Kithuri ame involve mambo ambayo iko kwa kotini. Sasa mama na kotini, tokeni katikati yao, iwe wana solve ki demokrasia. Inaitwa budget of controller and so forth, ki executive ndo wata solve. Ukilemea mama umelemea mulemavu, na ukilemea mulemavu umelemea orphans. Kitu kingine ningesema kupenda kusema ya kwamba the country of Meru, the county of Meru has become a national shame and should be dissolved. With who elected these MCAs fighting a woman leader when the world is supporting women? Leadership is primitive to the extreme. Yes. Sisi walemavu kwa national cake hatuko, Mr. President. Tumesoma, mimi mwenyewe niko na degree na kadhalika. Kumbuka sisi tuko hapa kunyenyekea, na hatuko kwa maandamano. Sisi tuko kusupport wewe, support hiyo mama pia, amalizie time yake kwa amani. MCA moja hata asirudi na, watu wa Meru nawaambia ni watu ambaye hawatumii akili zao. Kibaki alisemaga kumbafu, tumia akili yako, muache mchezo. Na tuko hapa kama watu walemavu. Karibu Makarina. Kwa majina naitwa Mike Makarina. Yes. Mimi ni mlemavu wa kuzaliwa. Mkono yangu unaona vile inakaa, mguu yangu iko hivyo. Nimekampaign na wewe 2022. Nimeenda na wewe kwa ndege moja Garissa, Wajia, Mandera, Eldoret, Mombasa, Weston nimekutembelea. Nimekutembelea Karen na kuomba ya kwamba nimeandika magazeti. Siku mingi nimekutafuta kwa social media, siku mingi juzi, leo hata niko kwa Standard Digital, niko tuko kila mahali, niko qualified. I am a degree holder in this country. Mimi ni Mkenya kama wengine ambaye nakuamini. Siko karibu na wewe, lakini mimi ni rafiki wako. Voti yangu ilifanya uingie, nilienda paka huko Mandera nikakupigia kura kila mahali, lakini machozi yangu ni naongoja, niko na subra na tunakupatia wakati. Sasa umeanza kuandika ma CSS, PSS zinakuja, chairman zinakuja, CEO zinakuja. At least patie sisi nafasi na mzee wetu Makarina, tukoe na ofisi ya kukaa ambaye hatuwezi kukusumbua zaidi. Shukran Mheshimiwa Rais. Mimi nilichagua Raila Amolo Odinga, lakini ndio huyu alikuchagua. Hata kama mimi utanipea kazi, bora mnasikizana na Raila. Si Raila akisema inama, akisimama stand up, atapata hata wilo cha nimeacha. Saindia huyu alikupigia kura, aache kukaa na sisi wenye hatuku kupigia kura. Huyu ni mwenzako, anahangaika tukihangaika. Hii serikali napo na gari. Alafu kitu kingine nimesahau, wakati ya nomination ya disability elections ikifika, ni recycling, ni wale watu tu wanapatiwa, wale watu wapi hata wakitukia apply. Mimi nimeapply mara mbili 2017
2022 yote nilikosa ni wale watu ambao wanajulikana ambao wanaizaitwa kwa state ama kwa urafiki ndio wanapatiwa party level ikifika watu wamesoma tafadhalini 2027 ikifika nominated MP nominated senator tusikose hata iwe mimi iwe mwingine watu ni wengi leo hii Kendrike mlemavu ametoka Garissa umetoka wapi ati Wajia ametoka Wajia anatafuta Kendrike na Ruto Kezo, Kendrike, mtu wako ndio huyu anakutafuta. Wende unasaidianga walemavu na nikwambie Kendrike asanti. Endelea kusaidia walemavu ndio wakuja wao anakutafuta hivyo. Takupeleka kwa Kendrike huyo ni Meru. Huyo ndio kimpi ni wa huko kwetu. Na waachane na Ali Hassan Joho. Nani anze le ni kuonyeshana hiyo kaunti ianguke. Kingpin wetu ni Duale Simba wa Somali. Huyo tutamfukuza sasa. Usifukuze wa chana yeye. Haya sawa. Itasonga. Wewe unapenda Joe sana. Joe lazima. Sultan. Wewe ni wa UDM.